Assalamu alaikum, hi lovers. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupika snacks za viazi aina tatu tamu sana. Tutaanza na katlesi za nyama. Chukua viazi vyako, unatumia kiwango unachopenda kama hivyo unakatakata, alafu weka chumvi, uache vichemke. Na hakisha kabla uvitoe uwe umeconfirm kuwa vimeiva viazi vyako vizuri ndio uendelee na hatua nyingine. Please kuwa makini kwa kuangalia video ndio uweze kujifunza. Watu wengine wanaangalia mwanzo alafu wanauliza maswali ambayo nimeelezea kwa video. Kama mnavyoona sasa viazi vyetu hapo viko nusu, yani vimeiva nusu. Sasa sasa ndio vimeiva vizuri. Utamwaga maji alafu utaweka kwenye bakuli lako mash. Na kwa mash unaweza kutumia kitu chochote kile, bora ubonde viazi yani vivurugike vizuri, visiwe na chembe chembe yote. Vikiwa na chembe chembe yote basi wakati unachoma zitapasuka zote. Baada hapo weka kando, alafu chukua nyama yako, nimetumia robo kilo, weka tangawizi mbichi, kitunguu saumu na pilipili mbichi. Pilipili sio lazima, ambayo umeponda ponda kaika tuseme kama kijiko kimoja kikubwa. Changanya changanya hapo, hakikisha unagonga gonga nyama yako ndo isiweze kushikana kwa nzito. Weka garam masala ama pilau masala kijiko cha chai, na weka curry powder nusu kijiko cha chai. Sasa koroga vizuri, alafu unaweza kunyunyizia ndimu pia baadaye. Ukiona ni kama maji maji yameanza kukauka, utaweka ndimu, alafu make sure kando umekata kitunguu maji na dania kama hivyo nilivyokata, weka hapo, pika kwa dakika moja mpaka mbili, zima, tayari kwa kwenda kuweka kule kwingine. Sawa, na chumvi uwe makini sana, yani maana ukizidisha chumvi utaharibu kila kitu. Chukua mchanganyiko wako wa nyama, si lazima uweke wote, unaweza kuweka kijiko kimoja mpaka viwili, alafu utakoroga koroga hapo, changanye vizuri. Yani mkiona nyama zenyewe zinavutia hapo, tamu sana. Sasa kwa hii recipe pia unaweza kutumia ya kuku. Weka vijiko viwili vikubwa mpaka vitatu vya breadcrumbs. Kama hauna, chukua mkate mmoja, weka kwenye maji, kamua yale maji, alafu weka hapo. Hiyo ni kama viazi vyako unaona vina maji maji, lakini kama viazi vyako ni vikavu vizuri, si lazima kuweka breadcrumbs wala mkate. Unaweza tu kufanya hivyo. Kule TikTok na Instagram nimeweka recipe ya cutlesses za bila kuweka breadcrumbs. Zimetokea vizuri na tamu sana. Paka mikono mafuta, fanya shapes kama ninavyofanya mimi. Unaweza kufanya shapes za aina yote ile, lakini hii ya oval ndio nzuri zaidi. Shapes zako zinafaa ziwe smooth kama hivi. Yani ziwe smooth sana sana sana. Kama ni mara yako ya kwanza, please like hii video. Pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Hizi snacks ni nzuri sana, especially kwa wakati wa Ramadhan ama saa kumi vile, yani uswahilini hizi zinapikwa sana. Sawa guys, hizo ndo zinafaa ziwe kama hivyo. Yani chukua mayai mawili ya chape kwenye bakuli lako, anza kuchoma. Kisha unachoma kwa moto mkali sana. Moto ukiwa yani mdogo, basi zitapasuka zote. Sawa, alafu tageuza geuza mpaka upate rangi unayopenda. Hiyo mikia msijali, mikia unaweza kuitoa itoa tu, haina shida. Kama mnavyoona ziko tayari sasa, nazitoa alafu naziweka kwenye serviette, ama unazichuja kwenye chombo chochote kile wewe mwenyewe ambacho utaweza, ama utaona ni sawa. Mashallah, ziko tayari sana, tamu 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 sana. Tuende kwa recipe yetu ya pili, na recipe yetu ya pili ni jinsi ya kupika kachori tamu sana. Kama mnavyoona hapo, hizo kachori zinavutia. Chemsha viazi vyako, yani weka chumvi, uache viive vizuri viazi. Siwe na haraka, maana ukiwa na haraka viazi vyako vitakuwa vipi, vibichi? Ndio. Viazi vyako weka kwenye dishi, chuja yani maji. Weka kwenye dishi alafu bonda bonda. Viazi vyote hivi vinataka ubonde vikiwa moto. Ukisema utabonda tu vikiwa vimepoa, havitakuwa smooth kama unavyotaka. Weka dania, weka carrot, weka kitunguu maji. Unaweza pia kuweka pilipili hoho, kitunguu saumu kidogo na tangawizi mbichi kidogo. Weka kila kitu, changanya, alafu unaweza kamulia ndimu kidogo, alafu weka na chumvi. Hapa unaweza kuweka curry powder pia. Changanya vizuri kila kitu, curry powder weka kijiko cha chai ama nusu kijiko cha chai. Changanya kila kitu vizuri, paka mikono mafuta, anza kufanya round shapes. Nasema yani hizi ni tamu na zimekolea kila aina ya kiungo. Yani viungo vyote vya duniani viko hapa ndani. Hizi kachori ni tamu sana. Sawa guys, kama umeipenda like, na pia asanteni sana kwa 50k subscribers. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, na pia nimefurahi sana, wallahi nimefurahi. Kwenye dishi lako ama kwenye bakuli lako, weka unga, weka chumvi, weka turmeric kidogo, anza kufanya paste kama ninavyofanya mimi hapo. Na hii paste ni kwa ajili ya kukaanga, unaweza kuongeza na kirangi kidogo. Usiweke rangi nyingi, weka rangi tu kwa umbali. Na mchanganyiko wako haufai kuwa mzito sana wala mwepesi sana. Rangi yako inafaa iwe kama hivyo, usishike sana.
Manake kishika sana haitakuwa vizuri. Hakikisha mafuta yako yamepata moto vizuri ama moto sana. Anza kuchoma kachori zako. Unachoma ukigeuza geuza mpaka upate rangi unayoipenda wewe mwenyewe, lakini rangi ni moja tu, hakuna rangi unayoipenda. Rangi inafaa iwe hiyo ya kukaanga tu. Manake sema utaziacha zitapasuka zote, alafu utapata resipi mbaya sana, haitakuwa resipi nzuri. Sawa, geuza geuza, alafu make sure mwenyewe umetengeneza pilipili yako ya ukwaju ama pilipili yoyote ile ambayo mwenyewe unaipenda. Yani kachori zetu tamu zinavutia, mashallah zinavutia sana sana. Angalia, yani hakuna iliyopasuka kwa kweli, hakuna. Tuende kwa recipe yetu ya tatu, jinsi ya kutengeza katlesi za mayai tamu sana. Hakikisha umechemsha viazi vyako kando, uanze kuzimash kama ninavyo mash hapa. Kila yani hizi zote ni za kumash, mwendo wa kumash mpaka kieleweke. Hakikisha umechemsha mayai yako kando, na moja umegrate na bado lingine pia ugrate pia kama hivyo. Grate kwa hiyo tundu ndogo ndogo, usigrate hapo kwa kubwa. Basi nafaa kwa kama hivyo, alafu chukua ile mayai yako, changanya kwenye mchanganyiko wako wa viazi, weka carrot, weka dania, weka kitunguu saumu, kitunguu maji kidogo, yani curry powder pia kijiko cha chai, paprika nusu kijiko cha chai, chumvi kwa ajili ya ladha. Utachanganya kila kitu vizuri, hapa pia unaweza kuweka ndimu au mwenyewe ukipenda. Changanya kila kitu vizuri, alafu upake mikono mafuta kabla ya kufanya shape. Hapa pia kama umeona kuna maji maji unaweza kuweka mkate. Lakini kama umeona haiko maji maji, si lazima kuweka mkate. Utaendelea tu na hatua nyingine. Kama mimi si kuweka mkate. Changanya vizuri alafu anza kufanya shape. Na kwa upande wa shape unaweza kufanya hata hiyo ya oval, haina shida. Bora tu wewe mwenyewe uwe umeona ni sawa ama utapenda. Sawa loves. Niambie unataka video gani niwafanyie next? Yani kama mnataka pia video za biashara, unaweza kuniandikia hapo chini ni gani ambayo unaona nikifanya itakusaidia. Na pia nafurahi sana kuona mnayopofanya biashara za mabuyu na donasi na zingine zote. Nimefurahi sana loves. Shape yetu kama hivyo mnavyoiona hapo, yani ni kama ya nini, tuseme tu cutlets za kawaida, maana kitasi juu ni tuseme around Sawa, na siri nyingine ya hii unahitajika kuwa na bread crumbs, unga wa ngano na yai. Lakini kama hutaki kufanya hiyo process, utazichoma tu kama zile cutlets zingine. Zikiwa kama hivi ambayo uo umeweka unga wa ngano ama bread crumbs, unaweza kuzichoma tu kwa yai direct hazitapasuka. Sawa, weka kwenye unga wa ngano alafu weka kwenye mayai, then malizia na kwa bread crumbs. Utaendelea kufanya hivyo mpaka mwisho, yani na make sure katika upande wa mafuta yako hayakiwi makali sana wala yasiwe baridi sana. Maana yakiwa baridi basi bado zitapasuka. Na hakuna kitu kibaya kama upasukiwe na kitu chochote cha viazi kama hizi cutlesi, wallahi hutapenda. Maana mafuta yako itabidi mambo ya kuchuja, long process. Kama mnavyoona sasa tumemaliza, tuko tayari kwa kuchoma, mashallah. Yani zimekaa vizuri. Vizuri sana, zinavutia. Moto wako uwe kama vile nilivyoambia, ziweke alafu geuze geuze mpaka upate rangi ya kuvutia. Usiziwache sana. Rangi ya kuvutia ni gani? Ukiona kidogo zimetan, maana yake saizi ni nyeupe, zinafaa kutan ziwe brown ama golden brown, ndio zitakuwa tayari. Sasa hizi bado unaweza kula na pilipili yoyote wewe mwenyewe unayopenda. Na pia usipende sana kujaza katlesi kwenye sufuria, maana yake ukijaza tu basi wazina pasuka. Heri uweke kidogo kidogo, yani heri ukawie jikoni lakini upate kitu vizuri, yani kitu unachokipenda wewe mwenyewe. Asante sana kwa kuangalia hii video. Please, kama mara yako kwanza, like hii video, share na wengine, na pia comment. Pia usisahau kusubscribe. Hizo unaweza kula na sauce, na chili sauce, pilipili ya ukwaju, pilipili ya ndimu, yani yoyote ile. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Wasemaje? Haya, asma yuwaambia na mafuta. Oh my God.